Leo mtoe mtu eneo moja, unamleta eneo la pili. Alikuwa na akili sana huko alikotoka. Akifika huku, akili zote zimehama. Anakuwa mjinga kama wale watu wa eneo lile. Na ndio Mbarali mko hivyo hivyo. Anatoka mtu huko amechemka kweli kiroho. Akifika hapa amepoa. Watu wanatoka huko wanakuja Mbarali, wanakuja Mbarali, wana akili. Wakifika huko wanaishia kulima mpunga kama wanaowakuta wanaolima mpunga. Akili zote zimeisha. Hamjaelewa? Ngoja nijaribu tena. Inua kichwa. Muulize mwenzako, unakaa wapi wewe? Ilo eneo likoje? Kuna maeneo yanafisha ndoa. Mbarali hii, ukimtoa mke wako eneo A, bahati mbaya sijui majina. Ukimtoa huku, ukampeleka huku, unashangaa huku amekuwa jeuri. Kule alikuwa ukimwita anaitika abe. Huku anaimba haleluya. We mama nani? Haleluya. Akiitika aseme abe, anasema unasemaje? Mwambie wenzako, sio ulikohamia wewe? Naona mnaanza kunielewa eh? Anasema eneo lile lilikuwa linatengeneza makwazo. Anasema hutakwaza watu tena. Ardhi ilikuwa inatengeneza kukwazika. Inueni vichwa. Kuna maeneo ukienda watu hawana furaha. Yaani akifika tu kule hakuna aliyemuzi, amejinunisha tu. Kila wakati analia tu. Baba Mungu. Unamuuliza, unalia nini sasa? Hata mimi sijui. Kwa sababu ya eneo, hamjaelewa? Ngoja nirudie tena. Kuna maeneo ukienda unakuwa ni mtu wa hasira. Wana maombi mpo hapa. Kuna maeneo ukienda uwezi omba. Yaani ukikaa kwenye ile eneo, ukisema Baba katika jina la Yesu, ninaomba, unasikia unalala usingizi. Ukisema usome Biblia, wewe ukitoka hilo eneo, nenda eneo lingine, nguvu ya maombi iko pale pale. Manake lile eneo lina nini? Lina nguvu ya kufisha. Alafu linatengeneza makwazo. Kwa lugha nzuri magomvi. Makwazo yanatengeneza maumivu. Kuna maeneo unawakuta watu, yani wana maumivu mioyoni. Wakijenga kanisa, hilo kanisa lazima wagombane. Akitoka hapo, akienda eneo lingine, ana furaha. Mimi najua ninachosema. Sasa, kama ile eneo linakula watu, linatengeneza makwazo, linafisha watu, wewe nafikiri litapitisha mafanikio ya watu? Alafu cha ajabu, hawa watu walienda kumwambia Mungu. Mungu akusema hapana. Angalia Mungu. Mungu alienda kwenye eneo, akaliambia. Eneo, watu wameniambia unawala. Watu wameniambia unawafisha. Watu wameniambia unawakwaza. Kuanzia leo hutawala tena. Kuanzia leo hutawafisha tena. Ndicho ninachotafuta. Twende kwa Mungu, tukalipeleke eneo la Mbarali, tukapeleke eneo la nini? La Chimala. Tukamwambie Mungu aseme na eneo, lianze kupitisha mafanikio yetu. Kuna maeneo ukienda yamebeba magonjwa. Magonjwa ajabu ajabu. Mimi nimekuja Mbarali najua, na alinionyesha Mungu. Tena niwaambie ukweli, inua kichwa. Ningekuwa muoga mimi huko nisingekuja. Kilichonisaidia namjua Mungu. Mungu alinionyesha joka kubwa. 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 Yaani linaweza linawala mpaka mamba. Liliasama mdomo, lilikula mamba wanne. Liko kwenu hapo. Nilikuwa namuomba Mungu kwa ajili ya eneo la huku. Kuna vitu nilikuwa natamani nifanye huku. Ndio Mungu ananionyesha eneo lenyewe lilivyo. Niliendelea kuomba wewe, nikashangaa. Akarudi mara ya pili, akanionyesha ardhi ya huku ni kama mavi. Asikia na afahamu. Na nikaanza kutafuta nini maana yake. Yaani hata ukipanda ni sawa na mtu anapanda kwenye udongo ambao hauwezi ota kabisa kitu.
Alafu Mungu akaniambia ni kwa sababu eneo hilo watu wameabudu sana miungu. Ukilitazama hivi la kijani, ukienda kuangalia lina mambo ya ajabu. Ndio eneo lenu. Sasa nyinyi ni Wakristo. Na ndio maana kanisa la huku limebanwa. Sio kwa sababu mumpendi Mungu, watoto wa Mungu. Munisikilize. Ni kwa sababu ya eneo lenu limebana. Mbalali ni miongoni maeneo ambayo watu wanaabudu miungu sana. Sana. Na watu wengi wanaoishi Mbalali ni waambie ukweli. Wengi ambao ni wa zamani, sio wote, wengi ambao ni wa zamani ni wale walifukuzwaga hata uchawi mahali wakakimbilia huko. Wanaita eneo la makimbilio. Ngoja. Katika mkoa wa Mbeya wale huko ndo walikoanzia. Wengine wajelewa. Unafahamu wale watoto wa mama mdogo? Huko ndo walikoanzia huko. Mnaita Waburushi. Walianzia huko. Kandamiza kweli kweli. Tunasema mambo mengine hayakupasa kusema, lakini tunasema ili muelewe. Kwa sababu nikisema bila kukuelewesha akili yako hali zimefunga paka akili. Watu wa Mbalali wengi huko wanalima mpunga, wanapata hela. Uliza baada ya miaka miwili ziko wapi hela? Anabaki tu ametoa macho, anasema unachoa mtumishi. Kwa kweli nashindwa kuelewa. Analima kweli kweli. Lakini uliza hela anaweka wapi? Kwani nasema uongo? Wewe muulize mwenzako. Ni uongo kweli? Sio ni muulize mwenzako. Uongo kweli? Ili eneo ndio unakuta watoto wadogo ndio wanalea watoto. Yaani iko hivi. Watoto wa kike wadogo ndio wanaolea watoto. Kama nafikiri nakutania, fanya nyinyi muone. Yaani maana yake uzinzi huko nje. Eneo gumu sana kwenu. Sasa nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Tukianza kulishushia damu, tukianza kuliombea eneo, baada ya miaka miwili mitatu utashangaa likifunguka na wewe umefunguka. Sione likifunguka na wewe umefanyaje? Niseme nisiseme? Kama kuna maeneo mimi nimeenda mojawapo ambalo nikifanya semina na wakuta watu wengi ambao hawana akili sawa sawa. Yaani wenye shida hapa kwenye akili. Wengi wako Mbalali. Si watani? Nawaambieni ukweli. Wengi wako hapa Mbalali. Umejiuliza nini? Eneo. Hebu wote tuseme eneo. Siwani sema eneo. Simama kwa miguu yako. Kila siku, kila saa. Sogea wengine wote huko, nataka tuanze maombi leo. Kila siku. Sogea hata uliye mbali. Kila saa tuombe. Umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa. Umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku. Kila siku, kila siku, kila